Joseph Ndunde Ambetsa amejitengenezea kiwanda chake mwenyewe huko kwao Kakamega. Atengeneza masufuria, tengeneza nyungu, tengeneza pan, tengeneza karai, atengeneza vijiko. Muhunzi huyu wa kusana anaweza kutengeza aina mbalimbali za bidhaa za kutumiwa nyumbani. Hata naweza tengeneza kitu yote tu bora mtu akuja na sambo ile kitu anataka natengeneza. Kwa sababu hii ni kazi ya ujuzi. Ujuzi wa hali ya juu. Ujuzi ambao hakupata humu nchini, aliutoa mbali. Nilienda Uganda Kampala mwaka wa 1998 nikaenda kujifunza huko. Ujuzi ambao sio wa siku mbili tatu upate bali miaka. Unajifunza. So nilimaliza miaka 7 Uganda. Nikawa trained vizuri. So nikaonelea ni vizuri nirudi nyumbani nianze kufanyia hii kazi nyumbani. Yeye hakusoma kutokana na ukosefu wa karo, lakini sasa anawafunza wengi ujuzi aliyopata Uganda wa kutengeza bidhaa hizi za kupikia. Una boil, kishachemuka inakuwa kama maji. Unafanya kitu inaitwa molding. Una set ile kitu unataka, kama ni sufuria, kama ni nyungu una set. Unachemsha hiyo chuma, alafu unamwaga ndani. So hiyo chuma inachukuanga surface ya juu ya hiyo kitu unatengeneza. Ukishamwaga inachukua dakika 5, imepoa, imeundwa, imetoka ile kitu unataka. Kama ni sufuria, imekuwa sufuria. Kama ni karai, imekuwa karai. Kama ni nyungu, imekuwa nyungu. Hizi ndizo hatua anazofanya kwanza kabla ya kuweka bidhaa hizi katika moto mkali wa boiler. Ni hatua nyingi kabisa ambazo kwa kweli hupatikana viwandani tu. Na hizi ni kazi za mkono. Ujuzi wa hali ya juu. Chuma huyeyushwa na kukaushwa na kutengeza bidhaa hizi za kupikia. Ile aluminium, ile reject za blocks za gari, pistons, hiyo ndio material tunatumia. Namba 3. Hapa lazima uwe mwangalifu sana. Chachemuka inakuwa kama maji. Unafanya kitu inaitwa molding. Una set ile kitu unataka. Sasa hili ndio tegemeo lake kiuchumi. Linampa mapato ya kila siku na hata ameajiri watu wengine. Serikali inapaswa kuwasaidia watu kama hawa humu nchini ili kuendeleza vipaji vyao. Kama ni sufuria, kama ni nyungu una set, unachemsha hiyo chuma, alafu unamwaga ndani. So hiyo chuma inachukuanga surface ya juu ya hiyo kitu unatengeneza. Ukishamwaga inachukua dakika 5, imepoa, imeundwa, imetoka ile kitu unataka. Kama ni sufuria, imekuwa sufuria. Kama ni karai, imekuwa karai. Kama ni nyungu, imekuwa nyungu. Kilo moja ya scraper nayo inunua inampatia bidhaa hizi. Nikiripotia Swahili Television, mimi ni Lolani Kalu.